kimemfanya yule amdharau. Na fimbo yake ile nayo ni silaha. Kama fimbo ni silaha, inaonekana silaha nyonge. Sura yake yenyewe ni silaha, inaonekana silaha nyonge. Alafu muonekano sura yake mwekundu ni silaha. Ni kama hivi. Kahaba ana mavazi yake. Unaona amevaa nguo. Kanguo kake kafupi. Kafupi kweli kile tunafikia amemnyang'anya mdogo wake. Utafikia alipokuwa naamka. Walikuwa wamelala na mdogo wake hasa kwa bahati mbaya. Akawa labda ameokota nguo za mdogo wake kavaa. Hajaokota zile nguo kwa bahati mbaya, hapana. Ile ni combat. Ni moja ya silaha zake. Anavaa utafikiri tena kamechanika upande, amekachana na kule utafikiri kamechanika bahati mbaya, hapana. Ni silaha. Halo? Amen. Halafu huku juu amevaa blouse yake kitofu, kitovu kiko nje imefika hapa, wanaita nini? Wanaita nini? Kinini? Kibode. Wanaita kibode, sio? Eh? Haya, vyovyote vile. Kimefika hapa tumbo liko wazi. Si kwamba alikuta nguo zimeisha dukani ndefu. Ah. Ile ni kombati ya kazi. Ni miongoni mwa silaha. Kwa hiyo silaha ile ameibeba, ameivaa vile ili atakapoingia kwenye uwanja wa vita, yeye ndio mshindi. Utamuona ni mtu laini, mikono yake milaini, lakini huyo ndiye aliyepiga mashujaa, ndiye aliyeua kijiji kizima, ndiye aliyeua kata nzima, ameiangamiza. Na ni zaidi ya jambazi anayebeba silaha na mtutu, maana yeye amewanyang'anya watu mamilioni ya fedha bila kutumia silaha, bila kutumia nguvu, lakini kwa kutumia kombati yake hiyo hiyo. Kwa kutumia kombati yake ile, ni silaha ile. Wakati jambazi anakamata panga lenye makali, yeye anakamata shiketi iliyochanika. Jambazi amekamata silaha, bunduki. Yeye amekamata kiblauzi kifupi kiko hapa. Na macho yake ya kuzungusha, ya kuzunguka, utafikiri ni groli tu, utafikiri haya yale macho. Ni silaha naye. Kwa hiyo, Goliati naye alikuwa na silaha zake. Silaha ya Goliati, alikuwa amevaa machuma. Amevaa, yani yale machuma yameungana mpaka kwenye viungio. Ambayo wakati fulani hata angemtandika na ile fimbo kwenye yale machuma au kwenye yale mavazi yake kwenye kombati yake, asingejisikia maumivu. Maana alikuwa amevaa vile akijua amejikinga, na isitoshe alikuwa pia ana ngao. Ili kwamba wakitupa mkuki, ile ngao akiishika itakinga ule mkuki. Mkuki utachoma ngao, utadondoka kule chini, na yeye angebaki salama. Na yeye alikuwa na mavazi yake. Vazi la Goliati moja hapo ni muonekano wake, ambao alikuwa ni jitu refu, jitu nene, ambalo walipomuona Wayahudi, walipomtazama Wayahudi waliogopa. Kila yeyote akijitokeza, kila kamanda wa jeshi, sio akina Yoabu, akina nani, wote walipomtazama hivi, akina Eliabu, akina nani, wote Waisraeli kwa ujumla wao, yamkini kila mmoja alijisikia haja ndogo inataka kumshuka. Akaona hapa kwanza, pamoja na matusi yote kwamba njoni nyie watumishi wa Sauli, njoni, kama kuna mtu na ajitokeze basi apigane na mimi. Kuna mtu yote kwenu hapo? Naona nyangarakata watupu hapo, hamuwezi jambo. Wote pia kila mmoja alikunja, aliondoka taratibu, akaenda kujificha kwa akijisikia haja ndogo. Akaona hapa siwezi kupambana na huyu Goliati. Akawatukana mara ya kwanza, akawatukana siku ya pili, siku ya tatu, hivyo hivyo mpaka alipotokea Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Alipotokea Daudi, sa Daudi akafika pale, yeye wakapambana naye. Silaha ya kwanza ya Goliati kupigwa nayo ilikuwa ni dharau. Alimdharau. Amen, wapeni. Amen. Alifanya nini? Alimdharau. Alimdharau. Samueli wa pili, 6:16. Kitabu cha Samueli wa pili, yule sura ya 6 na ule mstari wa 16, tutauruka
Tutakwenda tutasoma 20 na 23. Amen. Amen. 6 ule mstari wa 16. Ikawa sanduku la Bwana lilipoingia mji wa Daudi, Mikali binti Sauli alichungulia dirishani, akamwona mfalme Daudi akirukaruka na kucheza mbele za Bwana, akamdharau moyoni mwake. Niurudie tena. Ikawa sanduku la Bwana lilipoingia mji wa Daudi, Mikali binti Sauli akachungulia dirishani, akamwona mfalme Daudi akirukaruka na kucheza mbele za Bwana, akamdharau moyoni mwake. Tuluke twende mstari wa 20 mpaka 23. Ndipo Daudi akarudi ili awabarikie watu wa nyumbani mwake, na Mikali binti Sauli akatoka nje aende kumlaki. Daudi naye akasema, mfalme wa Israeli, hebu niurudie huu mstari niusome kwa makini tena. Ndipo Daudi akarudi ili awabarikie watu wa nyumbani mwake, na Mikali binti Sauli akatoka nje aende kumlaki Daudi. Naye akasema, mfalme wa Israeli, ulikuwa mtukufu leo namna gani akajifunua mwili wake mbele ya vijakazi vya watumishi wake, mfano wa watu mabarazuri, mmoja wapo ajifunuavyo mwili wake mbele ya watu asipokuwa na haya? Daudi akamwambia Mikali, ilikuwa mbele za Bwana aliyenichagua mimi juu ya baba yako na juu ya nyumba yake, ili kuniweka niwe mkuu juu ya watu wa Bwana, juu ya Israeli. Kwa hiyo mimi nitacheza mbele za Bwana, kisha nitakuwa hafifu zaidi, nami nitakuwa mnyonge machoni pangu mimi mwenyewe. Lakini kwa wale vijakazi ulio wanena kwao, nitaheshimiwa. Basi Mikali binti Sauli hakuwa na mtoto hata siku ya kufa kwake. Bwana tusaidie. Amen. Kwa hiyo dharau imeweza kuwafanya watu kadhaa wakapatikana na madhara makubwa sana. Kwa mfano, miongoni mwa watu ambao dharau haijawahi kuwaacha salama ni pamoja na huyu Mikali binti Sauli, mke wa Daudi, mke wa mfalme Daudi. Mtu mwingine ni Vashti Malkia, naye alikuwa mke wa mfalme Ahasuero. Naye pia dharau iliwahi kumweka pabaya. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Dharau iliwahi kumweka pabaya. Kwa hiyo tuone naye pia kwenye maandiko, tuone je, ni kweli dharau imewahi kuua watu wengi sana au imewahi kuwaweka pabaya watu wengi sana? Dharau. Sasa Esta 1:17-18. Esta 1 mstari wa 17 na 18. Kwa maana tendo hilo la Malkia litajulikana na wanawake wote, hata waume zao watadharauliwa machoni pao, itakaponenwa ya kuwa mfalme Ahasuero aliamuru Vashti Malkia aletwe mbele yake, bali hakuja. Kwa hiyo nafasi ya Esta kuja kuwa malkia haikutokea tu hivi. Vashti alizalau, alimzalau mfalme, alimzalau bwana yake. Halafu kilichotokea kwa Vashti ni kwamba Vashti umalkia wake uliweza kuchukuliwa na mtu mwingine. Zalau inawezi kukufanya kwamba ndoa yako ikayumba. Zalau inawezi kukufanya familia yako isiwe karibu na wewe. Dharau inawezi kukufanya watu wengine, hata kama una mali, hata kama una uwezo, hata kama una elimu, ukiwa na dharau hakuna atakaye kupenda. Kwa hiyo dharau ni dhambi moja mbaya sana, na adhabu ya dharau huwa haichelewi. Mtu huadhibiwa
Eiza na wanadamu, maana kwanza kama tulivyosoma huko nyuma, mtu mwenye dharau anakuwa amejiingiza kwenye laana. Anakuwa chini ya laana. Amen. Kwa hiyo dharau ni mbaya. Lakini pia tumeona huyu Goliati wa Gati ambaye alikuwa jitu. Dharau iliweza kumuua pia. Na hilo tumeweza kusoma, sitapenda tulisome tena kwenye Samueli ya kwanza 17:42. Lakini mtu mwingine wa nne ambaye dharau haikumwacha salama ni kuhani Eli na watoto wake. Hawa kuhani Eli na watoto wake wengi wamefundisha pale wakionyesha kwamba walitenda dhambi, lakini kuna kitu kinachotajwa hapa kwamba hawa watu walikuwa na dharau ndani yao, walidharau sadaka ya Bwana. Walidharau nini wapendwa? Sadaka ya Bwana. Walidharau sadaka ya Bwana. Tuangalie hili kwenye Samueli ya kwanza 2:17. Amen. Samueli ya kwanza ile sura ya pili na ule mstari wa 17. Biblia inasema hivyo, dhambi yao wale vijana ilikuwa kubwa sana machoni pa Bwana, kwa maana hao watu walidharau sadaka ya Bwana. Narudia tena ili usikie vizuri. Hivyo dhambi yao wale vijana ilikuwa kubwa sana machoni pa Bwana, kwa maana hao watu walidharau sadaka ya Bwana. Walidharau nini? Sadaka ya Bwana. Walidharau sadaka ya Bwana. Kwa hiyo ikamfikisha pabaya Eli, akafa siku moja na watoto wake, tena kifo ambacho wakati fulani ni cha ajabu kwa sababu ya dharau. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Hebu tuone viwango vya dharau. Viwango vya nini wapendwa? Usimdharau mtu yeyote aliyeumbwa kwa sura na mfano wa nani? Wa Mungu. Ukimdharau mtu yeyote aliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, Mungu huwa hapendi kabisa. Tuone Ayubu 30:10. Kitabu cha Ayubu. Ayubu ile sura ya 30. 30:1. Biblia inasema, lakini sasa hao walio wadogo wangu hunifanyia mzaha, ambao baba zao niliwadharau hata kuwaweka na mbwa wa kundi langu. Sasa wewe na mtu binadamu alikuwa amewadharau wazazi wa hawa vijana waliokuwa na mdharau Ayubu, na alikuwa amewaweka pamoja na fungu la mbwa wake. Kitu ambacho wakati fulani kilikuwa ni kibaya sana. Wanadamu wameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, alafu yeye anakuja na anawadharau, anawalinganisha na kundi la mbwa wake. Ndio maana mtu mwingine anamdharau mwanadamu, anasema ana nini huyo, ni mbwa tu. Ni dhambi kubwa sana. Ana nini huyo, sawa na mbwa tu. Hakuna aliye sawa na mbwa aliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Amen. Mtu yeyote aliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, usimdharau. Hujui kesho yake atakuwa nani. Huelewi kesho yake atakuwa ni mtu wa namna gani. Hakuna awaye yote ambaye Mungu amemuumba unayetakiwa kumlinganisha na mnyama. Hata Adamu alipokuwa ameumbwa, aliletewa wanyama wote, lakini hakuweza kuona mnyama yeyote aliyekuwa anafanana na yeye. Amen. Hebu tuangalie, tuone Mungu huyu wa mbinguni, je, anaitazamaje dharau? Ayubu 36:5. Ayubu 36:5. 36:5 nasema, tazama Mungu ni hodari, wala hamdharau mtu yeyote. Ana uwezo katika nguvu na fahamu. Hakuna yeye mfikia Mungu upande wa akili. Ana nguvu katika uweza na fahamu. Lakini yeye hamdharau mtu yeyote.
Sasa inakuwa ni ajabu kama mtu anaweza akawa na dharau kumdharau mwanadamu aliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Wakati hata Mungu mwenyewe ambaye ni ana nguvu kuliko wote, lakini hawadharau hao wanadamu. Alafu ana uwezo lakini hamdharau mtu yeyote. Hebu tumalizie na Mithali 11, Mithali ile sura ya 11 mstari wa 12. Amen. Mithali 11 mstari wa 12. Mithali 11 mstari wa 12. Biblia takatifu inasema hivi. Asiye na akili humdharau mwenziwe, bali mtu aliye na ufahamu kunyamaza. Asiye na akili humdharau mwenziwe, bali mtu aliye na ufahamu kunyamaza. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Mungu wa mbinguni awabariki.